Dubai. Na ni venye tunafika tu airport. Si ndio hiyo airport hapa tunaiona? Oh my god. Hapa ndio pabaya. Oh my god. My river. Kai. Mungu wangu. Oh my god. Dai. Cheki huko watu hata waingi. Gari zinakwama. Ah. Dai. Cheki river kabisa. Ulikaa tuko kwa mto. Hey guys, how are you? It's a girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based uko USA state. Inaitwa New Jersey in the building. Yay! Nasema uko USA because I'm still in Kenya. This is my last day here and I'm so excited. Nani anibishia? Yeah. It's my dad. And I'm so excited. Naenda, aki nimeomba. Tumeomba kusinyesha. Na so far, akujanyesha. Because you know how it gets. Especially, nini, Thika Road. Thika Road, it's so bad sai. Kukinyesha, yani mtu ataezi kwenda anywhere. Yani ina flood ile mbaya. So right now, I'm getting ready. Yani ni ile, ya mwisho mwisho. Mtu anukie vizuri. Oof. Una spray kila mahali. Just as ingine kwa ndege, it's so squeezed up. Unaenda kutembelea hivi mtu. Then asikie, ah, Jesus. We don't want that. Yeah, so, I'm ready. Kila kitu yangu iko ready. Nimepack. Shopping imetoshea vizuri. I hope. Sijanini. Inaitwaje? I hope. Sijapitisha weight cause Kenya wanapenda kunihanda. Man, nikikam US nilipitisha per bag, nilikuwa napitisha na ingine ilikuwa 3 pound, ingine 4 pound. Huku Kenya saa zingine wanakuanga wa strict, atakwambia ana kakejika moja karibu akwambia utoe. So sasa najipaka sunscreen. Jo, kuna kitu kingine nita apply kwa hii uso yangu. Hakuna makeup ama nini. Because, you know, sipokuwa ni sahi, mi mara mob. Mi nilikuwa na kujanga na nini pajama. Kwa na kujanga na pajama. Sahi, I have to look a little bit decent because of my baby. Yeah? Sitaki kuenda na kaa hivyo. Kibuda anapiga makelele na hiyo milango. Anafungua milango. Yeah, so, I'm ready. So, hiyo ni sunscreen ilikuwa na apply. Wataniuliza una apply na hakuna jua sunscreen, si ya jua peke yake, sawa. Poa, ina protect your skin. Najua ni white, mimi ni white, white itaisha. We. Yaani nimeanza kurudi maisha ya shift. Hey, am I ready? No, I'm not ready. Kama kuna kitu napenda ku double check ever, passport. Mi au rather ni sawi hizi vitu zingine than kufika airport na sina passport. Can you imagine that? Ufike airport hauna passport. So lazima ni double check. Can't be squat. So here I have my 2 passports. My baby and mine. Zima ni confirm picha ni yangu na picha ni ya mtoi. Ya picha ni ya mtoi na picha ni yangu. Na na make sure nimerudisha kwa bagenye naingia nayo kwa ndege. That would be the worst thing, kufika airport na una passport. Kai. Mimi naweza lia. Lazima ninukie vizuri. Chuk
Unasikia ile design unaenda kuhug mtu hivyo and then kiufundo anakupea hapa ifike. Na kwanga mse wa Crocs. You see, hizi ndio mimi navaa, niko na Crocs zangu. Hizi ndio nitakuwa nikivaa because the thing is nazipenda kwa zinakuanga because of comfortability. Yeah, ni very comfy hata kwa ndege and then nikitaka kuzitoa ni kuzifanya pop. Yeah, you see? So mimi ni mtu wa Crocs. Any day, any time. Okay. Pia mtoi yako na tu Crocs, but uto, mtoi wangu na mvalishianga tu Crocs toke kwa ndege. So far atatoka na utu tu spoti. Aki si tumechape, hebu angali uko chini. Junajua ni kamtuka kuruka ruka, before atatufike ya potizi, atakuwa meruka ruka nazo. So, zake, moja kwanza ni confirm. Crocs zake pia zinakuanga za ndege, ya? Tukifika kwa ndege, juni mezi sugua. Staki mahali zinapata uchafu. So, na confirm. Here we go. Hizi ndio tu Crocs toke. Utu ndio namvalishianga kwa ndege. Cause tena staki ya kuwe so squeezed up kwa viatu. You get? So if you are planning to travel with a little baby, put that in mind. Yeah? Kwa tufinye mtoto na maviatu. Sijui za kwenda wapi. Yeah, so even your kuko. Now, of course, kosangi blanket. Nona hii ni blanket. Tunajifunikianga ni warm vizuri. Hii ndio tunajifunikia kwa ndege. Reason ni, it's not because kwa ndege hakuna ya nini. Our provide blanket, by the way. They always have blanket, but tunakuanga turaisi sana. Yani hii ni tuvitu na ndio. Sa zingine ndege nakuanga na baridi. Kama last time yenye nilikuja nayo Kenya. Ilikuwa na baridi. Thank God nilikuwa na hii blanket. Misi achangi blanket hata nikiwa peke yangu. So hii blanket ili come through. Kama una travel and it's your first time ku travel, please, beba blanket. Usidepend na hizo za ndege. Hata bado kama una travel na unataka uko na headphones poa, beba headphones zako. Hizo za ndege yani zinakuanga. Kujia tunakuanga ututuwa bei raisi raisi. Tu blanket the same thing. So na manake. So me I'm ready, I'm set. Suitcase ziko uko at the front. So najaribu kumalizia kumake sure nimeacha room ikiwa poa. Nilitoa mashuka zenye nilikuwa nalalia, nimezieka kwa washing machine, zinaoshwa. Jistakangi wache uchafu mimi behind. And then nimeosha bedroom, nikupua. So it's to go, ni dress up mtoto mtoi amelala by the way. Kai kumbe ni watu wanacheza. Nimesikia, nimedhania nimesikia ka thunderstorm za kunyesha. And we are about to leave. Mimi sijawahi toka hivi mapema. Yani tuko Thika na tunaenda Jomo Kenyatta International Airport. Unajua tunataka kutoka saa ngapi? Saa 10:30. That's how I'm not joking with this weather. Weather ya saa hii Kenya, si joke nayo. Imagine nimesema heri niende tupumzike huko. Tuende tukunyange chai huko airport, but si ati to risk, tunapata barabara zime flood, tunadivertiwa na hatuna time. Because the last thing I want ni kuachwa na ndege. I don't want that. So let me not talk too much, let me go get my baby, ni prepare. And then, tutaonana tukitoka saweni, guys. Akina kama uja subscribe to my channel, kindly subscribe down below, like and let me know what you think about this video. Na walombo tovu sana. Kenya, thank you for having me. Okay, my people? Tutaonana. Are you ready to go? Are you ready, Popo? Yeah, kijana ako ready. Say, I'm ready. You ready, right? Can we go? Kiki, look. Auntie, amekuletea kagari. Oh, say thank you. Gari naenda maju. Asante. Thank you. Aki umetutime saa zenye tu tunatoka. Kai. Tunata magoya saa hizo nikasema hata nikuja speed. Oh. So ndio hii. Umepata ka flat tire kidogo but iko sawa. So guys, gari imepata kapancha kidogo but imechangiwa. So we are here tuna fix mbuya. Onaga ndio kwa higora. Spare ndio tuna fix. No, and then you twende. And then guess what? So we have this family friend of ours.
national truck imesema ipite. So we have no, family friend of ours akiameletea mtoi ka gari. Oh. Imekapenda. So ka gari kanatoka Kenya kanaenda USA. Katasi off. Mama Regina. Mommy, thank you for the gift and baby Kaden loves it. Yeah? So tunangojea nini? Mguu fixiwe. Ndio tuanze safari. It's gonna be a long flight. Flight ingine sijui ini ya. Sijui ama ni ya 14 hours and something. Yeah, but I hope mtu hii atabehave na I hope. Nitapata another extra seat ya kwenda nayo cause guy. Sitaki kuimagine. Kuna msali aliniuliza hapo ama nalipia mtoto kiti na pana simlipi kiti cause he's not 2 years old yet. Wanaanza kulipiwa wakikuwa 2 years. Huyu wangu ako 1 year 5 months. So kwa hivyo ni mdogo bado. So kiti hajafika ya kulipiwa. But from this December, nikiweza sema nikuje na yeye this December, kiti definitely lazima nitamlipia. But for now, let me enjoy that free ride. Now free extra seat from Kenya Airways, the pride of Africa. Oh my god, that's our flight. No man. But we hope for the best. Aki, thank you guys for being nice to me here in Kenya. Nime meet wasee wengi, my fans wangu. You know, thank you so much. So imefika time ya kurudi and I'm happy and I'm excited. Nona mtu hii pale. Ule ameamua endeshe. Ndio hiyo mguu. Nona hiyo mguu ndio ilikuwa imetoboka. Ndio hiyo sasa inaletwa. Na mtu aendangi bila extra nini? Extra spare. So hii ndio mguu, hii ni dona. Tumeona turudishe mguu original. Ile kwa hivyo juu isisonge. Oh. Ma kuna mtu atasema napelekwa airport na kadudu. Traffic ya mvua. Pote pame flood. Oh my god. What? Okay. Na. Wangali maji yote. Dada. Okay. Any match. Nikki!
way. Peru anaona hii lori. Eh. Hey. Eh. Hey. Oh, Jesus. Yai. Nani avenye tunafika tu airport. Si ndio hii airport hapa tunaiona. Uko kule? Eh, si ndio hii. Tunaona baba gani? Hey. Ni kubaya. Oh my. I need turn, like you know, to turn. Unajua shida ni tupitie hapa, kuna maji na kuna traffic. Oh my God. I found your papaya. Oh my God. Hii ni kama river. Kai. Mungu wangu. Oh my God. Aki kusinyeshe mvua ingine. Gai. Cheki huko watu hata hawaingi. Gari zinakwama. Ah. Gai. What? River, kabisa, ulikaa kwa kwa mto. We? Dango jitu metokea hapo. We? We? Yo maji ilikuwa mingi. Kai. Ndio tawa ginya kuzini. Ndio kareta pio ha, ndio kareta pio ikara wewe. Kai. Itu eh, imade, ukire de. Wangalia hii traffic yote. Yaani tuna. Guys, hii ni story nitawapigia. Umeona nimeenda hapo wapi? Kwa gari nyingine mbele. Yeah? So, I'll give you guys this story cuz imvua men, karibu nichelewe. Karibu nichelewe, niachwe na ndege yangu. So sasa niko hapa hivi na ngojea mwenye kai kuna giza sitaki kuwasha light yake. Na ngojea mwenye amenileta ndio huyo anakuja. Aniletee cart aniingize. Hii ni gari ya staff by the way. Nimebidi nitole bag zangu katikati kwa traffic. Ngoja nikikua please. Poa naweza ongea nitawasho sasa. Finally nime make it kwa line peke yangu. Mtu ameletwa airport na wasee wengi. Simuambia nchawape yo story. So, hivyo ndio kumeendelea. Story ni ndefu. But ni imbua. Imbua ndio imefanya. Nikafanyo hivyo. Imagine, nimeenda kukua peke yangu. So, na check in peke yangu. Kila kitu peke yangu. Nakaka mtu kenyakana watu wao. Kwa airport. Kiman solo. You see? Kiman solo. What's up, KK?